Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linaendelea kuimarisha operesheni zake dhidi ya uhalifu na wahalifu. Operesheni hizo zimepata mafanikio makubwa ikiwemo kuwakamata watuhumiwa wa matukio ya mauaji ambayo yametokea katika wilaya ya Kilombero na wilaya ya Kilosa kati ya mwezi Mei 26 mwaka huu na Juni 2 2024. Kama mtakumbuka, kumekuwa na matukio matatu ya mauaji katika hizo wilaya. Kwa hiyo miongoni mwa watuhumiwa ambao wamekamatwa ni Eric Maguru Elias, huyu ana umri wa miaka 33, ni mkulima mkazi wa Miembeni eneo la Mlimba. Yeye alikamatwa Juni 2 mwaka huu baada ya kutuhumiwa kumuua kwa kutenganisha kichwa na kiwiliwili mtoto wake wa kufikia, anaitwa Johnson Eniat Ngonyani mwenye umri wa miaka 6. Yeye huyu alimchinja mtoto na akatenganisha kichwa, lakini pia akawa ametenganisha na viungo vingine vya mikono pamoja na sehemu za siri, kwa maana ya uume na viambatanisho vyake. Kwa hiyo mtuhumiwa alimuua mtoto huyo na akamnyofua baadhi ya viungo ambavyo ni kichwa, viungo vya uzazi kwa maana ya uume, na kukata viganja vyote viwili. Hili tukio lilitokea tarehe 1 mwezi wa 6 2024 usiku katika kitongoji cha Kigamboni, kijiji cha Mwembeni, kata ya Mlimba, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alikamatwa kutokana na taarifa nzuri za raia wema, ambapo baada ya kuhojiwa alihojiwa na kukiri kufanya mauaji hayo na akatoa ushirikiano kwa kwenda kuonyesha sehemu alikoficha hivyo viungo. Kwa hiyo siku ya jana tarehe 3 mwezi wa 6 hivyo viungo vilipatikana, kwa maana ya kichwa, viganja viwili vya mikono pamoja na zile sehemu za uume alizokuwa amezikata. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni uchunguzi wa vinasaba, uchunguzi wa kisayansi wa kukamilisha na kuchukua hatua zingine. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kuelimisha jamii kuachana na hizo mali za kishirikina, kwa sababu zinaleta matendo mabaya kama haya. Lakini la pili ni kuendelea kuwasaka. Tumekuwa na operation dhidi ya waganga wa kienyeji ambao wanaendekeza hizo mali za kishirikina. Watu wanaitwa Lambalamba na Weka Mchape. Tumekuwa na operation kwa nchi nzima, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi na watu kote kule wamefanya hizo operation za pamoja dhidi ya hao, kwa sababu madhara yao ni makubwa, hata kwenye yale matukio ya mauaji yale yanayoshuhudiwa na mali za kishirikina, hao waganga wanashiriki sana. Kwa hiyo mkakati wa jeshi la polisi ni elimu, lakini pili ni kuendelea kupambana, na wanapokuwa wanakamatwa wanafikishwa kwenye vyombo vya kisheria, mahakama, kusudi waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Nitoe wito tu kwa wananchi kuchukua tahadhari mbalimbali dhidi ya wenza wao katika maisha. Matukio haya yote ambayo nimeyataja hapo juu yamesababishwa na sababu kadhaa wa kadha, ikiwemo imani za kishirikina, tamaa ya mali na migogoro ya kifamilia. Jamii ichukue jukumu la msingi la kusimamia maadili ya watu na watu wake ili kuepukana na matukio haya mabaya ya ukatili. Jeshi la polisi kwa mara nyingine tena linawashukuru sana wananchi ambao wamesaidia kwa kubadilishana taarifa na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa.